Okay, okay. Na wewe wafanya biashara kama mimi huko Nairobi? Okay. Okay. Ni kweli ndugu yangu, ni kweli ndugu yangu. Kesho nitakutafia kajibu at least na wewe ujiinue kimaisha, eh? Ya, hata kama nitamfunga mradi nisifungulie wewe mwenyewe. Tafadhali, subscribe kwa Real Care TV upate mambo mapya kutoka kwa Mr. Nice, interview kali, vitu vikali, ndani ya nyumba TFA Studio. Yep. Tumwa nasema pesa sio shida kwanza, yeye anatumianga kwa PIN card ama credit card. Wewe mwenyewe unatumia M-Tradi, tumwekea kwa line yako kwa sababu yake imekataa. Na unaweza kumbuka hiyo sentence nambari ukimwekea 25,000 line yako itakuwa ni pesa ngapi? Kwa sababu hatutaki complain. So mimi sitasema jela ni wanarekebisha sana. Hapana. Mtu ndo ujirekebisha. Karibu Kamiti, sehemu ambayo wafungwa wana shughuli nyingi hapa za kujipatia mapeni kuliko kuimarisha madili. Wafungwa 1800 hadi 2500 wako hapa Kamiti kujirudi tabia, lakini usichokijua, baadhi yao wangependa kusalia hapa kuliko kuachiliwa huru, kwani huu ni mgodi wa Bwerere wa dhahabu. Na kutumia message, na draft message mzuri. Na hii message na draft itumi kwa namba moja. Natuma kwa namba 1000 at one time. Na nipata. Hii message ni moja lakini inaenda kwa namba mingi. Hii namba kwanza, pengine unaanza na 0720. Unamaliza hizi nyingine imebaki 0720. Mpaka ija ikuwe 10. Hii ikiisha 21, 22, 23. 24, 0725, 0726, 0728, venye namba inafuata na gatu. Sasa hapa kuna namba katikati itabaki. Yote inatumia uwe mtu, awe mteja, awe amekufa, ama hiyo line iko, uwe unajaribu tu. Mchaka mchaka uliopo block A si wa kawaida. Oh, you're going to marry. What is your age? What is your age? Can you call me back? I'm in tablet 40 Kapinguria. Do you know Kapinguria? Jinsi hali ilivyo, ni wazi mteja anatafutwa kwa udi na uvumba, na wafungwa hao wanatumikia kifungo cha maisha, wajanja wanaswa, werevu wapatikana. Kila mfungwa, akitumia ubunifu wake kunasa windo la siku. Taarifa anayopewa ni kwamba hapa hakuna msaliti, anaruhusiwa kujumuika nao. Yule asiye na shughuli haruhusi kukanyaga hapa. Tafadhali, subscribe kwa Real Care TV upate mambo mapya kutoka kwa Mr. Nice, interview kali, vitu vikali, ndani ya nyumba TFA Studio. Yep. Awanae wakuna mpinu ya kuiba. Lakini awana ujanja ya kupata simu. Lakini kuna mwenye kuna ujanja ya kuingiza simu kamete. Kuna mwenye kuna ujanja ya kuingiza simu ni banki kamete. Uwe unaiba na simu, lakini una ujanja ya kuingiza simu. Na simu hii ndio pendwa zaidi katika gereza hili la Kamiti, kwani unapoitazama ina nafasi tatu. Hivyo basi unaweza kuweka laini tatu na nambari tofauti. Na mbali na hayo, ina uwezo wa kubadili sauti kutoka mama, baba hadi mtoto. Ako kwa magic voice ya mwanamke. Hello. Assalamu alaykum. Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya wewe nani? Mimi plani. Na nimetumwa na mtu fulani. Huyu bingwa ndiye mjuzi wa kazi hii. Yuko hapa akitumikia kifungo kwa kosa la wizi wa kimabavu. Licha ya kifungo chake kubadilishwa kutoka cha maisha hadi miaka 15 gerezani, anafaidika sana na ulaghai huu. Hapa anajifanya raia wa kigeni. Oh, you're in Nairobi. Elsa, myself, I'm actually in a place called Lodwar. I'm in Lodwar town. You know Lodwar town? Na ndio mwanzo mkoko na alika maua. Yeah, how old are you?
You're 37. That is very nice. I'm actually 45 years old. Tunashangazwa na tukio hili. Mtu msuizi landuyo, pengine amekuja research yake tu. Anajipendekeza, anataka Mwafrika. Sasa wanawake ni wale wale. Mtu umeona tu ile asset anaongea kizungu, unaona tu. Pengine wewe hata ujui kizungu, lakini unaridhika tu mtu venye anaongea kizungu na hiyo asset yake. Unaona? Unaingia box. So kama mtu mmoja unapelekana na huyo mama ama huyo bwana unapelekana tu kimapenzi tu. Kupelekana kimapenzi mnaingia sawa, unaambia sasa inabidi sasa una demand, si ukuje, si ukuje. So itabidi nikuje tu. Lakini niko lodwa. Gari imekosa mafuta. Petro attendant ndio sasa anaongelesha huyo mtu. Huyo mtu ako na gari Range Rover na tuliweka mafuta ya 8000. Na sasa mabakati ya malipo sasa badala tupe cash na tupate MasterCard na sisi hatuna mashine ya kutoa pesa kushagongwa. Tafadhali, tafadhali, subscribe kwa Real Care TV upate mambo mapya kutoka kwa Mr. Nice, interview kali, vitu vikali, ndani ya nyumba TFA Studio. Kwa aliye na pupa ya mahusiano na raia wa kigeni, anapotuma pesa tayari mteja hapatikani. Na kwa wale wenye tamaa, jumbe kama hizi zimewapa hasara kupita kiasi. Juu unajua hapo hivyo sasa hivi kuna mtu umeingia kwa madeni, mtu alikutumanishia pesa, hata wewe ujui ulikuwa tu cond. Sasa hivi sasa anakuambia sasa wewe nilikutumanishia hata hiyo 500 yenyewe, anakuambia mimi nilikutumanishia hiyo 500 na nataka unirudishie. Ya kuna bidhaa zangu zinatoka pale Dubai zifike hapa Kenya on Tuesday next week. Ya nami nikasema kozi lazima nilikuwa hichi kidogo, lazima nikutumanishie. Ya uko na account? Kile kitu utanifanyia kozi ni check, nitakuandikia. Ngoja nichukue simu nyingine hapa alafu nikupigie. Kwa hivyo nitumanishie majina yako kamili na ile nambari itawekwa sasa hivi. Nambari ya ile ya M-Pesa. Na kama ulidhani ni Wakenya tu ndio wanajipata kwenye mtego huu, basi umenoa. Wasomali wengi kutoka Mogadishu, Somaliland, Puntland na Kismayu pia wamejipata pabaya wakitafuta maisha bora. Halika kutoka Somali walaal. Bosa so aadi aad u maatsan tahay hambali iyo kulanahay walaal. Magaxaad adigu ma soo walaal. Yunis Abdullahi Hassan aadi aad u maatsan tahay hambali iyo kulanahay Yunis Abdullahi Hassan. Sasa number Somali si number Kenya. Utageza aje. So unaambia huyu mtu sasa unaenda wapi? Kama ni Denmark, kama ni Norway, kama ni wapi utaenda? Uko na watoto ngapi? Watoto fulani na fulani na fulani. Flight yako ya kwenda Denmark ni siku fulani na siku fulani, lakini Kenya inatakana ushuru mpaka ulipe. Ushuru ni pesa ngapi? Mtu analipa mpaka dola 300. Mwingine anakuja na wanawake tatu anataka kwenda na yote. Analipa dola 1000. Na hapa mteja amepatikana. Mashaallah, mashaallah, ambali ya walala, meka harura leda ya walala. Na huku taifa likipambana na kitendawili cha ajira nchini, hapa Kamiti wafungwa wako mbioni kuwatafutia kazi wa Kenya. Kitu kama gazeti, unaona, inakuwa inawekwa advertisement kwa gazeti, recruitment ya Kenya Army ni tarehe fulani na tarehe fulani, date fulani, ni county fulani. Moja makatels wanakata page moja tuju harusi kule ndani. Sasa wanaitisha tuyo page. Unaanza kutuma mizi. Kwa mfano, jambo mama kama. Tafadhali tuma details ya ili kijana yako, nimepata nafasi tatu. Kama ya kuna grade D plus and above. Tuma details ya kijana yako na utafute wengine wawili. Kuna draft message kama hiyo, unawachilia namba 1000. Watu wangapi wanataka watoto waandikiwe kazi? Kuna watu wengine wajanja wanainsist kidogo, wanachorewa hapa tu River Road. Kulingeta ya KDF kama kina police nini hapa River Road. Kwa mtu mwenye anatusikiza, wanachorewa vipi wakati mfungwa iko gerezani? Sina kuambiaga kuna makartels wako hapa. Na ni si wengine ni ofisa tu. Wanatumia hii kitu, wanatengenezwa River Road, wanapiga, wanatumia wapi?
au trap. Ama wanafanyiwa scanning wanatumiwa. Na unapojiuliza mbona mambo yote yafanyike hapa ilhali kuna ulinzi wa kutosha, mdukuzi wetu anatufahamisha kwamba hapa askari jela hupewa takriban shilingi 5000 kila siku kama asante ya kunyamaza na kushuhudia Wakenya wakilaghaiwa pesa zao huku sherehe zikinoga. Kuanzia kwa madawa, huku walioambulia patupu wakiendelea kutafuta wateja wengine, ule wako ukipokea simu kwani wao wako tayari. Nawe wafanya kazi gani huko? Licha ya kuwa ni ulaghai, ushirikiano ulio hapa ni wa kuigwa. Huku mmoja akiongea na simu, mwingine yuko chonjo kutoa pesa kutoka kwa akaunti yako. Kufumba na kufumbua wamepata walichotaka. Kwa hali hii ni ngumu kwa afisa mkuu wa magereza kukomesha wizi huu. Kuna askari ambaye ni askari tu lakini ni mfungwa tu. Kama sio hiyo simu, mwananchi wa kawaida angeibiwa. Na hiyo simu mfungwa, hakuna siku mfungwa anaenda shopping. Nani analeta simu ya askari? Ni mvutano kati ya maafisa wema wa gereza na wale wanaovunja sheria. Kuna wale wanaopinga shughuli hii, lakini kauli ya usaliti inapowafikia inakuwa ni mtihani katika utendakazi wao wa kila siku gerezani. Sasa tunasemekana tuseme A block B inaamkiwa asubuhi. Asubuhi saa 11 inaamkiwa. So una wewe unapigia mwenye ako A ama ako B ama ako block ingine, wewe ujulisha watu ya A ama watu ya B. Kesho watagongwa asubuhi. Mkubwa ametoa onda. So watoroke. Wamefungiwa. Watatoroka aje? Watatorosha hizo vitu yake aje? Siku na gadi ya usiku. So unapata simu zako zote. Machaja zako zote unapatia. Kama ni mabangi zako zote unapatia. Mbeni yake ya poa. Peleka blok fulani. Ili blok ambaye sasa hatapigwa search kesho. Ofisa anapeleka umempata 2000. Ofisa hata kitoka juu pakuna kenye hata chai mkwata takuna sasa amepata 2000. Mbona asifikishe hii simu kwa hiyo blok na arudi takae kwa kasi yake. Na hapa angalia jinsi wanavutumia mbinu mbalimbali kuficha zana zao za kazi. Ni biashara iliyonoga gerezani, huku mizani ikiwa kumkumbatia maulana au kukumbatia ulaghai na wizi. Yote haya yanafanyika gerezani huku Wakenya wakilaghaiwa mamilioni ya pesa kila siku. Ni tabia iliyokithiri hapa, tabia inayobua maswali mengi kuhusu kupatikana kwa urahisi kwa simu hizi. Je, ni ishara ya uzembe, kujitia amnazo au ni kutofahamu kwa usimamizi wa gereza hili? Yote tisa, kumi ni kwamba tumekujuza na ujiri. Ni uwe chonjo usijipate umenaswa kwenye mtego huu. Tafadhali subscribe kwa Real Care TV upate mambo mapya kutoka kwa Mr. Nice, interview kali, vitu vikali ndani ya nyumba TFA studio. Yap.